Happy birthday. Twice in our yimbi, Okuvamo Eagles production. Yeah. Bagenda from what we be back. Happy birthday. Yes. Mamuli Katumba. Bagenda kwanga batu yimbira ku birthday ya mwana muwala. Ngateba na yimba. Asoka tubulire emyaka giri emeka. Yero wezese meke emyaka. Kana kabe emyaka. Yogere emyaka. Wamma. Njali underage. Yali wanga bamu batiza. Akute wedu. Sito gezo ruasa tu. Harukute. Kutusa kutati pro? Akute ruasa tu. Wamma ulikufulochi. Ono. Wamma njali kusekendu. She's still young by the way. Ukute ruasa tu. She's making 22. Nedda 22 years. One chinugwe chimuluma. One chinugwe chimuluma. Bochata andika kubao. Teri yali amuwane cake. Atenga arudde mu mulumu eno. Zo zali deze nyingi. Mamuli Katumba twaga tubulire. Twaga tubulire. Ono mwana nyenya kenyeka. Ono mwana. Akonye olwasa. Ali flow. Kuja kwa bachalo kuja. Ah, akonye olwasa tu. Kato ni okonye olwasa. 2016. Uulibde, nkaka mungu mungu otoje kwa miaka asaku mwe mili kata tumatikini. Balance the equation. Round down. Ngatuchi hali yao. Find the square root of 32. Kati wano tuli. Ngatuchi hali yao. Adego konye meka. Anze kati nze mkonye miaka. Egite. Egizala. Miaka egita. Kila mchi? Mkamera.
Girlfriend ya akata kole de wa kole de girlfriend bonna o girlfriend ne kuzobwa sar omusaje nembera ne birthday yanga munaku ngombe sina kasimu finawo kwa kwa kirede choka mobile man osindika ari tu sindika tibagana na kuimasete za nabanje ndi kwa kwenda mtwala 5 kadde nsambu uchegera ne girlfriend buli yete bumfude ko bana mundo wose kwa kunaku ngombe take me out by the way wakati zile na mtu au tulichimu na chimtade muda photoshoot mwa tulabye guloto awade kuisa bivuru kati mtu mtu achitekese munje niko onyesha cho buzaba liko kuki promotions wabuli ya songa zino ndagala carton ni mwa mani niko omana yo niko from jina don't sing a comedy utamani wa utamani wa mamuli katumba ya zeku mkono na iba hapo chato pole natural abantu abasinga temtera ku celebrating a birthdays za muwe muga bamsima akweja labya chi kamba buli ukopi ukopi Mamuli katumba to dabala janko. Because impose this cake, evude mu shami cakes. Shami cakes ya jimpereza. Sendeze nakwadeza bawade. Twa yanzisa nyote yanse. Basa ngibawa. Aba shami cakes, shami cakes. Neja katu. Ewoma. Atande ko kuno enamba. Yes. Enamba ri 0703. Ndalete zakalango. Zero Nana, Zero Nana. Anti mugole nina kogera nyo. Na wali mugole to nina kogera nyo. Chibuzo. Wadiga. Damu gatuli mu Uganda echi. Ena tucha ali mukadde. Kogera sala ke. Sala ke. Kasoka nyine. Bana mauli ya baba kwa mvi. Bana mauli ya baba kwa kutibye zenja ulo mukiriza tusale. Tibye zenja ulo zilengera wano sie nyine na tsosera. BBC. Bana mauli ya Al Jazeera kunya muko tumulabye. Tuimbe bakide. Tuina kusasira alongside the full figure is here. Nazeka kwegamba bulichimu ya free package wile mkabya uno wanasema hivyo. Mamuli katumba uno atusi. Wile mkabya tatelela ne mamuli. Mamuli ya tutandike abayibi ndoza introduction from Eagles Production tutandike. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday, dear Kato. Happy birthday to you. You look like an angel. Celebrating such a 4 years old. Awangari. The moment is a good game. We are to manage to catch Mr. Kiki, Mr. Kiki, Mr. Kiki. Hey, Mr. No Wim. I just need to see you. Hey, I just need to know. Yeah, man. Okay, keep it up, guys. Wow. Love you. Neke, Kene, Ene, Ome. You have been live in Canada, Toronto. In Canada. I want to have a quick promotions. Atuli Canada Toronto mchibuka cha sabasaji. Ana mamuli katumba. Mamuli katumba. Ndio msoja. Kule mkavya lazima. Kule mkavya uno anendi. Kule mkavya. Unye bale mwalaimbi. Mwalaimbi msoja. Papa ni sasema kula tuse. Kule banga to kuru record. Mama sasa kuimba mbiye. Sala. Misa sema kula. Production.
I cannot take the cake process by process. I'm going to go to the cake. But then I came at